chipukizi aendeleze kipindi hichi. Asante Mheshimiwa Rais. Asante sana mwenzangu Wafula. Mheshimiwa Rais, lifuatalo ni shindano speciali la riadha. Hili shindano la riadha Mheshimiwa Rais limetengenezwa tu kwa minajili ya entertainment. Your Excellency, in the field already we have some of the best content creators we have and celebrities. Mashindano haya ambayo yatafanyika kati ya waheshimiwa, nimemuona Mheshimiwa Kawaya kwenye kiwanja tayari. Tuko na pia wanariadha, the fastest man in Africa, Fred Omanyala, yuko nasi ndani ya stadium. Lakini Mheshimiwa Rais, cha muhimu uelewe ni kwamba hii mashindano ambayo tunafanya hapa haijawahi fanyika mahali popote duniani. Kwenye kiwanja tuko na Professor Hamo. Tuko na MC Tricky. Tuko na Awinja akirepresent vienyeji wote wa Afrika. Your Excellency, tuko na the Queen of TikTok, Aziad. Naomba uulize waheshimiwa kama na kitambi watatoboa. Mheshimiwa Rais, nimemwona kiateka Bwana Terence. Nimemwona ndani ya nyumba, tuko na kutoka Kayombo Tole. Katelo, oya oya oya, Mbogi ya Kimonyoski. Kwa hivyo wakiwa tayari hawa wengine Red Cross, tafadhali mkuwe tayari, kuna wengine hawatamaliza hii race. Kabisa hapa First Aid Kids, tafadhali zikuwe tayari. Kwa hivyo washiriki wangu, watu wa mbio, wengine wamekuwa kikimbia umaskini, leo wanakimbia ya ukweli ndugu zangu. On your marks. Naomba mfungue macho uone ulimi ikitoka. Representing Kitambi Association, Bwana Terence, on your marks. Get set. Go. Anakwenda Omanyala. Anakwenda Omanyala pale. Wakimbiaji hao ni wanariadha wetu wa kawaida tu, wale tunawaheshimu, tunawapenda. Anachukua pale Luku Master kutoka Ukambani. Anasonga pale Njugush. Tafadhali Njugush, Njuguna unaenda wrong side. Njuguna go back. Njuguna, Njuguna the other side. Njuguna anakata katikati ya kiwanja. Wakavinye, Wakavinye una, Wakavinye unaharibu. Wolo lo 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 lo. Moji shot baba. Katelo, Katelo, Katelo ako mbele. Mheshimiwa Kawaya, Omanyala, Omanyala, Katelo, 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 Boji, Jugush, Crazy Kenna, Content Cartel, Ngaruya, Ngaruya, sasa wewe Ngaruya jameni, Red Cross tafadhali, wapi makofi nduru yao tafadhali? Your Excellency, hawa walishinda na kada, sasa tumeamua tuwalete hapa, tulilie nao hapa. Wanariadha wetu tafadhali kujeni sasa hapa mbele. Tupeane heshima kwa Mheshimiwa Rais. Tuwapongeze kwa makofi mabibi na mabwana. Tuwapongeze wanariadha wetu. Aliye mbele ni Njugush, Moji Shot Baba, MC Tricky, wanakuja kumsalute Mheshimiwa Rais. How are your excellency, ndio wameshikilia creative economy ya nchi yetu ya Kenya. Wote hawa ni masuperstar. Tunawapenda, tunawasherekea. Fred Omanyala, we love you and we respect you. Kwa mara nyingine tuwapigieni makofi tafadhali. Asante sana. Pia tuko na Eve Mungai. Asanteni sana. Asante sana. Tuwapongeze kwa makofi mabibi na mabwana wanariadha wetu. Mheshimiwa Rais, wanafuata sasa kina mama kutoka kaunti ya Nyeri. Kina mama 1,000 wako hapa Mheshimiwa Rais kukuandalia burudani la kusherehekea jamhuri. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, ningelipenda unapoingia tuweze kuangazia maisha yetu sasa kwenye runinga. Tutizame makala yanayoambatana na mada ya siku ya leo ya jamhuri, kauli mbiu ikiwa hongera Kenya 59, Connect, Innovate,
Inspire. Video ya kwanza ni yake Sir Nick Clegg, President Global Affairs, Meta Platforms. Your Excellency, Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya, Your Excellencies, Honourable Ministers, representatives of regional and international organizations.